Assalamu alaikum, hi lovies, tutengeneze bajia za saa kumi kama mnavyoona hapo, na kuna mhogo wa rojo, bajia za kunde na bajia za kihindi. Sawa, sijui utaziita bajia ama utaziitaje. Kwenye dishi lako weka gram flour. Gram flour ni unga wa bajia za kunde, ndio. Unaweka kama ninavyoweka mimi hapo, unaweza kuweka kiwango chote unachopenda wewe mwenyewe. Tumbukiza viazi, kitunguu maji, pilipili mbichi. Unaweka pia na ule mti unaitwa limro, utahitaji pilau masala. For the first time nimeweka pilau masala, sio lazima, ila kulikuwa na kale kaladha fulani katam katam. Utachanganya changanya na maji, alafu huu ni mti wa limro, unaweza kuweka dania kama hauna. Sawa love, zama niandikie huo mti mnaohitaji kwenu. Bila kusahau karai yetu pendwa na nzuri na OG, unaipata kwa Bimax Home, anaipatikana Nairobi na anatuma mzigo pote ulipo. Yeah, sasa tukaongeza hoho, tukaweka baking powder. Kama mnavyoona koroga mchanganyiko wako unafaa kama hivi. Usiwe mzito sana na usiwe mgumu sana. Sawa? Hati usiwe mzito na mgumu do, anyway hakuna neno. Mafuta yako akishapata moto anza kutumbukiza bajia zako, una make sure zinaiva vizuri. Moto usiwe mkali sana, zitaungua. Ugeuze geuze, na moto pia ukiwa mdogo bado pia zitanyonya mafuta. Zikishapata rangi kama hivi basi umeshamaliza, na unaweza kuziserve kama hivi na chai ama na muhogo wa rojo na bajia za kunde, yani mambo ya uswazi uswazi ya. Bila kusahau pale YouTube unajulikana kama Hadija Shebana, kisha unaenda kusubscribe, na pia niko na video za biashara ama video za kila aina, angalia kwa playlist yangu. Kienda tu YouTube andika Hadija Shebana. Thank you so much, love you.